Tafadhali, kama bado hujasubscribe katika media hii pendwa ya Bongo Option, subscribe chini ya video hii na utakuwa umejihakikishia kupata kila habari ambayo ina trend ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Bana, kumecharuka huko kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya msanii Dvoice kutoka katika lebo WCB Wasafi kuanza kuzungumza maneno magumu sana kuhusiana na lebo hiyo ya WCB Wasafi. Tunakumbuka bana, kuna moja ya interview ambayo Dvoice, ukiachana na hii ambayo alizungumza siku ya jana, tunakumbuka Dvoice aliwahi kuzungumza akiwa anahojiwa katika media ya Wasafi kuhusiana na yeye lini ataondoka katika lebo ya WCB au anatamani lini kujitegemea. Na Dvoice aliweza kujibu hilo swali na kudai kwamba yeye katika lebo ya WCB ni mtoto wa mwisho, yani yeye ni last born. Akiamua kukaa katika hiyo lebo siku zote basi atakaa, lakini pia akiamua kuondoka ataondoka kwa matakwa yake yeye mwenyewe na wala sio mtu kuanza kumforce wala mtu kumshawishi wala kivyovyote vile. Lakini Dvoice bwana, baada ya interview yake ya jana aliweza kuzungumza maneno mengi sana kuhusiana na lebo ya WCB Wasafi, akiwa anadai kwamba kwa sasa hivi ameshaona kabisa malengo yake yanakwenda kutimia ya yeye kuondoka katika lebo na kwenda kujitegemea, kwa sababu msanii anapolelewa katika lebo inamaanisha kwamba bado hajaweza kujitegemea, bado huyo msanii hajaweza kuwa na pesa ya kuweza kujitegemea katika sanaa. Sanaa inahitaji uwekezaji mkubwa sana wa pesa, sanaa inahitaji uwekezaji mkubwa sana wa management, mambo ni mengi sana katika kazi ya sanaa. Sasa Dvoice akaweza kuwapa neno mashabiki zake na kudai kwamba yeye katika lebo ya WCB Wasafi anakaa tu kwa ajili ya kulelewa pale na kujifunza vingi kutoka kwa Diamond Platnumz, na sio kwamba eti amekaa katika ile lebo kuna kitu kikubwa sana ambacho anakiingiza labda kiasi cha pesa. Anakuambia katika lebo yoyote msanii hana hela sana kama lebo, kwa sababu msanii anaingiza asilimia chache sana kuliko lebo. Lebo inapokea asilimia nyingi sana za mapato ya msanii. Sasa Dvoice anakuambia malengo yake makubwa baada ya kuondoka katika lebo ya WCB aweze kuwasaidia wasanii wengine wa singeli wachanga ambao wanachipukia, ili mradi tu waweze kufikia malengo yake kama ambavyo yeye Diamond Platnumz amekuwa akimpush, ili mradi aweze kufikia malengo yake na kufika mbali zaidi kama wasanii wengine wakubwa ambao anawaona juu. Na ukiangalia kweli Dvoice ni msanii mzuri, ni msanii ambaye anajua kuimba kwa style yoyote ile ambayo msanii mwingine atamwambia aingie, basi anaweza kuingilia hivyo hivyo na hiyo sauti ikakaa vizuri na muziki ukawa mzuri zaidi. Sasa ukimwangalia Dvoice kwa sasa hivi bado hatujajua anaondoka lini katika lebo ya WCB Wasafi, lakini anakuambia kiu yake kubwa ni kumaliza kabisa mkataba katika lebo ya WCB ili mradi aweze kuondoka bila deni lolote katika hiyo lebo, na hajataja ni mwaka gani ambao ataondoka, lakini akasema hivi karibuni soon Dvoice ataanza kujitegemea na yeye kuangalia ni kwa namna gani ataweza kutimiza ndoto zake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribe.